ukiingia hapo kwa kazi yetu, kitu ya kwanza tunakusanitize mikono, lazima ukuwe umevaa mask. Alafu unakuja unanyolewa, alafu unaenda. Sai maisha imechange sana juu hii corona imetukaria. Kabla corona ikue, maisha iko sawa. Hata kama ni kibarua wewe naenda unafanya, unapata kitu yako ya kusurvive na hata kulipa nyumba, hata kukula. At least watu walikuwa wameingiana na deal ilikuwa kidogo iko mzuri mzuri. Unapata mavibarua. Lakini kutoka corona ikuje, isilili yako lockdown. Na huko ndio saa zingine tunaenda kufanya vibarua za hoteli. Sasa hakuna kuingia huko. Inabidi usurvive hapa. Kitu yote ukipata 100 unaipigia budget. Mnakula la nini? Meal moja kwa siku. Kuna pesa yote ni soko. Naona peleka alafu deni ama nikipeleka ya jana nachukua leo. Kipeleka ya leo nitachukua kesho. Ju corona kafanya hivi tuko lockdown mwezi ngapi? Mwezi mbili hivi ama mwezi mmoja na nusu. Alafu. Hapo ndo soko karibu. Esa katoroka. Na hakuna mahali yoyote unapata usaidizi. Hata kwa UN ama wapi hakuna. Tifiji anasema anafatia hata nyumba jirani yangu, anasema mimi sina kitambulisho, huwezi patia. Huwezi peleka hiyo appointment. Ukipeleka nani atakubali? Ule mtu unampelekea anakuambia pana, order imetoka ni ya mtu ako na kitambulisho. Hii maisha hapa ni hiyo ya stress tu. Juzi amegongwa na gari kwa sababu ya stress. Na mimi hata watu wanasema wewe tusonge. Watu wananipigia kelele, mimi hata nafikiri ni mtu mwingine, sijajua ni kama ni mimi. Nimeona tu kama amerushwa kama mpira kwa barabara. Hata hivyo tai vile amegongwa na hiyo gari, miezi mizima iko kwa nyumba. Sina sahi hata ya kulipa, ndio ameita kwa ofisi sahi. Ninasema sawa nitakuja. Gava imekuwa ngumu kwa kuwasaidia. Juu mostly gava ikiwa kipeana chakula inapeana ngo na chief, na chief ana watu wengine na nyumba 10, na nyumba 10 hawako wamewa register, wao register na ID. So mostly unapata kasa hii wakati wa COVID-19 au wako kwa hesabu ya food wana left behind. Na sisi hatua left, tuna account, tunawasaidia na kama food staff.